Musumbi William Ruto ni wawetakanani wolete kimanza cha silingi bilioni 11 si amaundu Ndambuka kuma kwi budgeti. Aibu disi ya mauvo wala mekuna ekwa ni mwesi ya nomba si ya mauvo kana anodile milioni 5 sisi oka. Ndeto hii anene ya Ndambuka ni yake kauntini ya Taita Taveta kavindani kala okuvingu wa milati ya maunduma wenzi wa mavia malato. Anchelina Musenu kutuelesia. President William Ruto ni wawetakanani wolete Ngalama ya kutambu kaisioni kivaduka nyo kwa kimanza cha silingi bilioni 11. Nimepunguza ile pesa ya watu kurandaranda na kuzunguka. Niliona jana watu wa magazeti wanasema nimepunguza milioni 500. Hapana, si milioni 500. Nimepunguza bilioni 11 ya wale wote wanaosafiri kwenda sijui conference, wanaenda sijui workshop, wanaenda sijui benchmarking, wanaenda sijui kufanya nini. Mambo ambayo hayana faida kwa wananchi wa Kenya. Ayutu vene ndinda mbukani yake ya Taita Taveta kui umundi ni wadhi ngilila kana Silikali yake ni iki itemaula nyume mwanya. Makuola Ngalama itaili tesi ya utumi iwa ilovia ni kana mwane ndia vikie kuthuku maundu vailite. Tumesema safari itagayo garimiwa na wananchi wa Kenya iwe ni safari italeta pesa, italete waegezaji ama ilete manufaa kwa wananchi wa Kenya. Kama wewe unaenda kufanya kuzurura ama wewe unaenda sokoni kwenda kununua marinda ama kwenda kununua jeans ama kwenda kununua viatu, wewe tafuta pesa yako, wewe uende ufanye hiyo kazi. Pesa ya wananchi ya Kenya haiwezi kutumika kwenda kufanya shopping. Nuku yatakana nukuvikia Kuola Ngalama ii kwa kilungu cha miongo 5 kuimevia ya kiserikali. Wevo muvia wa koti, mbunge na serikali ya katini kana kukitana na mikovo ya kila ivinda. Tunapunguza pesa ya travel ya all government departments and all sectors. Tutapunguza by 50% pesa ya judiciary, 50% pesa ya legislature, 50% pesa ya executive ya mambo ya travel. Ndio tuhakikishe ya kwamba hawa wananchi tunapunguza budget yetu, tusiwe tunakopa pesa ambayo inatumika kwa njia ambayo haifai. Nyinyi mnanielewa? Hiyo ndio mpango tuko naye. Ruto ni wa Mike Dhisi ya Kalima County ya Taita Taveta kana serikali yake ni iki itamalo nyume mwanya kweli ya sekta ya uenzi wa mavia malato. Mimi nimefika hapa leo kwa shughuli ya muhimu hasa katika county hii ya Taita Taveta, shughuli ya madini. Na mnajua niliwaeleza ya kwamba mambo haya ya madini tutaipangia vizuri ndio tuweze kutoa fedha, ajira na rasilimali kutoka sekta hii. Mheshimiwa Rais, sisi tutafanya kazi na viongozi wa Taita, serikali ya Taita, ili kuhakikisha haya madini yamewafaidi hawa wananchi na wameweza kupatia vijana wao kazi. Ndilivote ya vilingua mauvoni itawa Angelina Mose.